For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Taratibu, gonjwa langu lishapata tabibu, nimedabulika sipati taabu. Yes, bana, mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter Kenya once again. Bana, karibu tu sana kwa YouTube channel yetu. Kwanza kabisa confirm to if you have subscribed, yani hakikisha tu yani fanya dhibitisho kwamba umeweza kusubscribe, na kama bado mazoe bonyeza ticho kidude cha subscription, alafu utakuwa unaungana na timu kubwa tena zaidi kwa tunaangazia tu na kusample brand new hits na zile tamba zilitoka. So moja kwa moja we have this song mazoe, yani kimetoka like 3 days, yani tukihesabu na leo sema tu kama siku 3 peke yake, bado mpya kabisa na kibao ambacho tayari kishachangamkiwa vizuri. Nikisema vizuri maze, yani I mean it, yani kimeshachangamkiwa vizuri tena zaidi haswa tu pale kwenye YouTube, pale kwenye TikTok. Moja kwa moja bana, hiki kibao kinaitwa Lonely. Yes, amko mnakijua, lakini the title of this song yani inaenda tu kwa jina tu Lonely, ambacho imecharazwa tu na Yammi akiwa amemshirikisha the African Princess. Bana, we are talking about Nandy mwenyewe, ni tu wakubwa kutoka tu sehemu tu za TZ pale, wanakuja wanafanya kibao fresh. Yani ukikwambia tu Lonely ndio kibao kabisa, japokuwa video haijatoka, lakini anytime atakuwa na release video hawa wasanii wawili, bana, hiyo inakuwa bonge kubwa tena zaidi kutoka wasanii nani, Yammi akiwa ameshirikisha Nandy wakikwambia tu Lonely. Make sure tu mazoe umeweza kusubscribe, yani wewe tuna sample, tuna review na tunaangazia tu mambo tofauti, tuna vitu tofauti around the world. See you next time, bye bye.